mitnehmen und zumindest einmal zum Spiel bringen. Die Schale kann man jetzt genau, das Signal ist allerdings ein bisschen Hiki ni kikosi cha West Ham Football Club. Ni moja kati ya vikosi ambavyo of course vina wachezaji wengi wazuri, na so far so good. Ni katika hali ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa vizuri. Ni tunazungumzia West Ham ambayo ipo chini ya kocha David Moyes, mmoja kati ya makocha ambao wana uzoefu mkubwa na ni makocha ambao wamefanya mambo mengi mazuri. So far nao wanajiandaa kuelekea katika mchezo wa dhidi ya Bayern Munich ambao ni mchezo wa maamuzi, utapigwa nyumbani London, na wakikaribisha wababe hao ambao wana mechi takriban ni unbeaten kwa mechi takriban 43, na of course ni kama watakuwa na muendelezo, basi Xabi Alonso anaweza kuvunja rekodi ya dunia kufikisha unbeaten 58 kama 59, lakini kazi itakuwa ni nzito kweli pale katika uwanja wa West Ham United. Lakini katika moja na mbili ambapo tunaweza kuzungumzia hivi sasa na maandalizi ambayo wameyafanya Bayern Leverkusen, lakini pia kwa upande wa kikosi cha hii ni Bayern Leverkusen, na huyu ni kocha mkuu wa kikosi hicho ambaye of course wapo katika